inawezekana. Kinara wa muungano wa Azimio Moja wa Kenya afululiza kuelekea bunge la kitaifa, yani parliament, ili kuja kupatana na wabunge siku ya leo. Karibu hichi ndicho kituo chako nambari moja, tafadhali zidi kupiga subscription. Kinara wa muungano wa Azimio Moja wa Kenya bwana Raila Odinga ameweza kufululiza moja kwa moja kuelekea bunge la kitaifa kutoka mahala ambapo aliweza kuanzia maandamano yake ya siku ya leo ya Jumatatu upande wa Kawangware, kisha aweze kupatana na wabunge ili kuweza kuwapea hoja zake jinsi ambavyo anataka uchumi uweze kubadilishwa. Kinara huyu ambaye ameweza kuandamana na wafuasi wake ambao ni zaidi ya 5000 upande wa Nairobi, aliweza kusema kwamba lazima ataandamana licha ya maafisa wa polisi kumwekea vizingiti pamoja na vikwazo njiani. Odinga ameweza kuandamana naye Kalonzo Musyoka, Bi Martha Karua, George Wajakoya, Jeremiah Kioni pamoja na wabunge wengine wa muungano wa Azimio Moja One Kenya. Zidi kupiga subscription.